Vipi mke wangu? Mangu mwendo kuja niachia pesa ya matumizi. La haula. Mke wangu, hii hali yangu huijui wewe? Naijua mume wangu, lakini ndio kuja niachia pesa ya matumizi. Kome nitashinda njaa. Asante mke wangu. Kama hali yangu unaijua mke wangu. Mi hapa mfukoni kwangu kumebakia shilingi 200 hii mke wangu. Hii hapa. Lakini mke wangu usijali. Mimi naelekea kondeni hapo kwenda kukuletea mihogo. Sasa mnongo ina shida. Kwa hiyo mke wangu baadaye. Basi sasa mnongo. Mai. Jamani. Huyu mwanaume ndo ananiachia 200. Matumizi 200 jamani. Huyu mwanaume afaa. Nafaa sana kwa matumizi haya. Shachoka. Jirani. Samani, naomba uje mara moja. Naam jirani. Kuna tatizo gani? Jirani. Mwangu mimi niko ndo kazini, lakini ndo kaniacha 200 tu. Mimi simwelewi huyu mwanaume. Kweli jamani, 200 ndio matumizi. Vumilia tu jirani yangu. Na mimi natakuishi. Nasikia. Ndio maisha jirani yangu. Tuachane nayo tu jirani. Na shida yangu tu mundani. Nani? Shida gani sasa hii? Kitanga changu jirani kimeharibika. Nitaji kunisaidia kutengeneza. Kwani mume wa yupo? Mungu hayupo, kaenda kondeni. Hakutokuwa na matatizo huko ndani? Hakuna tatizo lolote. Ah, basi twende. Basi sawa. Sasahau mimi tena. Sijui nirudi. Ngoja nirudi. Niishi kina nchi nyasi? Ndio nchi jirani. Hai, basi weka sawa huko. Ndio chomeka. Hai, weka sawa. Chomeka. Chomeke? Hai, weka vizuri basi huko. Ndio chomeke. Hai, weka vizuri, chomeke. Yaani weka vizuri, sogea huko basi. Ndio chomeke huko. Haya. Haya, chomeke. Chomeka tena? Eh? Mke wangu vipi uko chomeka? Eh? Mke wangu chomeka? Mke wangu chomeka? Eh? Mke wangu? La hamla. Mungu meua. Eh? Mungu meua. Toba. Eh?
mke wangu nimeua. Mke wangu nimeua. Mke wangu nimeua. Nimeua. Mke wangu nimeua. Nimeua mke wangu mimi. Mke wangu nimeua mimi. Toba inani. Mungu shaua jamani. Toba inani. Mungu shaua. Mungu shaua. Yala! Mungu shaua jamani. Mungu shaua jamani. Mungu shaua. Mungu shaua tena. Mungu wangu sitarajia mimi. Mungu wangu sitarajia. Ushaua wewe. Mungu wangu sitarajia mimi. Mungu shaua jamani. Mungu shaua jamani. Mungu sitarajia mimi. Oh, siapa mau nanya? Mau nanya? Mau nanya?